Ma, sikukuu ya Mashujaa husherekewa kila tarehe 20 mwezi wa Oktoba kila mwaka. Lakini je, unaelewa ni kwa nini sherehe hizi hufanywa? Maureen Wanjiru ametuandalia taarifa maalum itakayoweza kujibu swali lako. Siku ya Mashujaa inasherekewa kila tarehe 20 ya mwezi wa Oktoba kila mwaka. Hii ni siku kuu kwa Wakenya na inasherekewa kwa minajiri ya kuwapa heshima wale wote waliochangia katika vita vya wakoloni na kuhakikisha wanalikomboa taifa la Kenya na kujipatia uhuru wao. Mzee Jomo Kenyatta aliongoza taifa letu likiwa changa kutoka mwaka wa 1963 kama waziri mkuu na hatimaye kama rais hadi mwaka wa 1978. Harambee! Mwanzoni siku kuu hii ilikuwa inajulikana kama siku ya Kenyatta, ila ilitawazwa jina hili kutokana na hayati mzee Jomo Kenyatta, rais wa kwanza wa taifa hili. Kama shamba yetu harambee! Na mifugo yetu harambee! Hayati mzee Jomo Kenyatta alikamatwa na wakoloni mwaka 1952 akiwa na Aching Oneko, Bildad Kagia, Kung'u Karumba, Fred Kubai na Paul Ngei na kushtakiwa kama wanachama wa kundi la Mau Mau, kundi ambalo lilikuwa likipinga wakoloni nchini Kenya na hivyo basi kupata jina Kapenguria Six. Kufungwa kwa Wakenya hawa sita kulionekana kama njia ya kutafuta uhuru katika taifa la Kenya, hivyo basi hao ndio sababu ya kusherekea siku hii ya Mashujaa. Wakenya walisherekea siku ya Mashujaa kwa mara ya kwanza mwaka 1958, ile ilikubaliwa mwaka 1959. Baada ya Wakenya kujinyakulia uhuru wao kutoka kwa wakoloni mwaka 1963, siku hii ilitajwa siku ya Kenyatta, ila baada ya katiba mpya kuanza kufanya kazi nchini Kenya mwaka 2010, ndipo siku hii ilibadilishwa na kuitwa siku ya Mashujaa, ambapo jina hilo linatumika hadi kwa sasa. I, Mwai Kibaki, President and Commander in Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya, declare that the Constitution set out in a schedule shall be the new Constitution of Kenya with effect from the 27th August, the year 2010. Wakenya hufanya mambo kadha wa kadha ili kusherehekea siku hii, ikiwemo kutembelea makavazi yaliyoko humu nchini ili kudhamini ni yapi yaliyotokea wakati wa wakoloni. Mwaka huu sherehe hii imeandaliwa katika kaunti ya Kericho, ambapo ni sherehe ya 60 sasa tangu kuadhimishwa kwa sherehe ya kwanza nchini. Na swali ni je, wajivunia shujaa yupi nchini? Nikiripotia taarifa za Mwangaza TV, jina langu ni Maureen Wanjiru. Wimbo huu limbwa historia, watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na